mzee tunahitaji utulivu kidogo, sababu tumeitana kama familia hapa ili aje mchungaji kwa sababu ya kufanyia maombi kidogo kutokana na mambo yanayoendelea. Maombi kama yapi? Mzee, ndio maana tukasema tunaomba utulivu kidogo kutokana na mazingira. Kwa tunaomba usiende sana. Mimi niende wapi? Hodi jamaa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Milele amina, karibu sana. Asante sana. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia. Sauzi. Karibu dada yetu. Karibu sana. Karibu jisasa. Tumesema kuwa mpole, bado tumeshakwambia uelewi. Ndio dada. Baba, huyu ndo mchungaji kule kanisani kwetu tunakoendaga kusali. Mchungaji, mchungaji anatoka kondoo, anachunga ng'ombe. Huyu ni mchungaji wa Bwana. Ni mchungaji wa sisi binadamu. Ni mtumishi wa Mungu. Na mauzauza nyie. Roho wa Mungu amenishukia mahali hapa. Amen. Hivyo nataka tuanze kuimba wimbo kwa ajili ya kumkaribisha Bwana. Haleluya. Sasa nataka tumwimbie Bwana. Haleluya. Haleluya. Huyu ana mapepo na msumbua jini mahaba. Roho wa Mungu atachukua mahali hapa kufanya miujiza mikubwa. Amen. Hebu tuimbe kwanza. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Tupige kelele hapo sawa, kama una kazi ya kufanya. Mesha. Hayo piga piga kelele. Tulia basi. Baba katika jina la Yesu. Pepo toka. Pepo toka. Jini mahaba huyo ambaye amemwingia huyu Bwana. Huyu Bwana anashindwa kufanya shughuli zake. Anashindwa kufanya maendeleo. Anashindwa kuijali familia. Jini mahaba limemtawala. Haleluya. Haleluya. Pepo toka. Toka. Baba, afanye maombi mchungaji. Bwana amefanya mahali. Haleluya. Inatoka. Haleluya. Kwa mambo ya miisha.